Unajua mwezi tolea ndugu yangu pesa kidogo kidogo hivyo. Tuwezi teseka Madari na mtutese Westlands. Mnatukosea. Mimi natolea Mr. C 200 kama inaenda mzuri hapa. Haya, tulia. Sylvester, niambia Sylvester ichukue ilete. Ndio maana ningojea hapa. Unajua usitoka hapa kama tutaiona Ai kabisa. Unajua nimevaa pesa ngapi? Pia peke yake. Nilitoa nimekuwa nimekata hiyo bili na nusu, unajua. Wacha niendelee na hii pesa. Wacha nitoe miwani. Tulia. Ikifika, tulia kwanza. Nataka uitoe sio. Nataka unitia wengine. Na hakuna CEO anafaa tuwe chini yangu. Hakuna CEO anafaa tuwe chini yangu. Nataka tuelewane. Si kweli? Yes, play that big gospel song. Adije, you can play it as I look for the CEOs. Tuanze na huyu kijana Pat na kwamba ametusumbua sana online. Kuja hapa. Kuja. Unatutolea ngapi? Gozi, you good? I know I have a nice voice. Sid is my brother, a very good brother. By the way, before we talk, umse alikuwa ananiangalia kitambo sana. Sasa mimi niko na Woiyee, maana ananiambia hizo muziki zicheze hizo station zote. Mimi namwekea muziki, mimi ndio nilimfanya star by the way. Kazi mimi muziki atungecheza. So from me, Mr. C, you're my good brother. Kwa album ndio na video kadhaa. So as me, I'm gonna give you 50,000 and then I'll do for you one video fully paid for me. Okay. Ngoja. Unajua huyu anatutukananga sana. Kuja tuone kwa uko na pesa. Kuja. Wewe mbona chama bana? Unajua hii ya gospel bwana. Unajua chama anakupiga Ukishikilia chama. Chama karibu bana. Tulia, utakuwa na chama. Unajua chama Najua kufa. Najua mimi siwezi kuwa mtu ananitukana kwa social media na anidharau hapa. Hapa ni pesa, sio maneno atoe. Sema, unasikia ule huyu jana anasema? Mkumbuke ile video please. Hapa watachukua share copyright iko live. Pesa kuongelesha. Bwana anashanga mtusi. Anafanya hivi tulieni chama anaenda bwana. Tashangaza. Wanga chama ananiambie anatoa nini, tulieni hapo. Cheki bloggers. DJ. Sasa tunataka kusupport kila mtu apart from wasanii, apart from DJ, whatever uko naye, tungetaka leo kusupport. Au sawa. Unajua mnatetea chama muhimu wa gospel. Nataka tuelewane. Sawa. Mnirudishe nichukue nafasi ya chairman. Si ni sawa? Kwa kwanza, alafu tutaona matendo yako itakupea chairman, sawa? Kwa hivyo pesa hata nitoe ngapi isaidii? Haisaidii moyo wako. Kweli. Kini Yesu ni Bwana sahihi kupea. Yesu ni Bwana na nimeokoka. Ngoja matendo.
Mark. Mjukuu kuja. Msikae hapo kibosi. Kwanza nyinyi watu wa meza za mbele lazima msupport. Kuja. Iko sawa. Iko sawa kabisa. Sasa najua sasa kiwanja imekuwa mzuri. Chairman amefika. Nataka kusema nimefurahi sana. Congratulations Mr. C kwa kufanya event ambayo ni nzuri, colorful, na sisi wote tunakupenda, tumekuja hapa kukusupport, na kwa kusema kweli kile kimefanyika hapa kwa stage si type, yani si class yangu ya life, kwa sababu kusema kweli hakuna venye naweza toka all the way kutoka mahali mimi naishi Runda nikuje kupata kijana ametoka Banana. So anataka tuwaki. Unajua pia ni vizuri unaheshimu watu, na kushinda miaka, na kushinda mfuko, na kushinda kila kitu. Unajua ananifanya niheshimu, so sijafurahia. Na Mr. C, event ni yako. Security wangu ameketi somewhere hapa kwa heshima, kwa sababu tumekuja event ya Mungu, nyumba ya Mungu. This is a church. I thought it was a church event. Yenye hatukuja hapa kwa vita za kiroho. Tunavianza kimwili, tunakuja vita za kiroho. So sijafurahia sana. To be honest, utanitafuta, ununue mbuzi, uniambie pole, event ni yako. So nilikuwa nimejipanga vizuri kuja kukusupport. Because mimi ni binadamu, kuna vile nimekuwa offended, but hata ningekuwa mtu aseti na ninge walk out in protest, but ni sawa. So Chairman, take your time. Mimi si Diana, mimi unajua leo hii pesa na yaani leo sitaki michezo. Mimi najua waketu. Ingie kwa isimu. Wacha nikuulize swali. Ndio itoke mali inatoka ikija kwa isimu. Inatoka kwa macho, kwa idaya, kwa dula, ama inatoka kwa simu. Inatoka kwa simu. Ya muda. Dui. Na sinaingia hapo. Sasa nisema unaingia hapo. Kuna unizaje? Leo wacha niwaambie kitu moja. Kuna kitu sida nafaa kufanya na ido after show. Wewe toa do. Sawa. Sikia. Ndio ile simu yangu pale. Sawa. Niandikie mtu wangu. Ingia sida na miaka. Acha niandikie wewe katumbo. Switch TV. Na wifi yako. Sita wifi yako nataka niwachapie kabla nitulie. Wifi ya simu. Angalieni mbele. Mkono mtu Vita. Hiyo combination ni wazimu. Sijui niseme nini ingine. Sisi tunakumbuka kitambo ile siku yenye nini? Sitaki ni haribu na kuchapia. Sawa? Sisi ndipo wangu, congratulations manze, si rahisi. Unaenda farthest au sio? Congratulations mtu wangu. Wewe Bahati, wewe. Check.